Wanaume saba wameungana kikundi moja pale, wanapigana na ndume moja hii, na tumewaangaisha mpaka asubuhi ya leo. Na hiyo kitu bado haikupita. So mjue, muko na ndume. Na sisi tunajua, tuko na rafiki kamili. Kwa hivyo, nyinyi, mshikilie, sisi Bungoma, tumeshikilia, Kakamega tumeshikilia, na hiyo Mulembe Nation yote imeshikilia huyu mungwana. Sisi, kama wa Kenya, tutaendelea kupinga sheria mbovu ambayo inakuja kuharibu nchi yetu. Na vita dhidi ya sheria mbovu ni vita ambayo wananchi wa Kenya hatuwezi tukashindwa. Ikiwa ngumu zaidi, lazima tushinde vita hivyo kwa awamu. So, it is a war that we cannot afford to lose as a nation, and at the very worst, we will win it in installments. Jana mimi nilisimama na hawa wanaume. Tungangangana bunge kwa sababu ya sheria dhuluma ambazo zinataka kuletwa Kenya. You cannot just lock democracy of our people. Hawa watu wako na haki ya kuwa na demokrasia yao, vyama nini? Okay, sawa. But we are dealing with them. Tutatengeneza moja, hata wakiitisha special sittings 500. Tutakuwa tunatengeneza kamoja kila special sitting. Paka tufike kura ndio wamalize sheria.